Waheshimiwa madiwani, waheshimiwa wananchi waliohudhuria kikao hiki cha baraza, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, Mheshimiwa sana mbunge wa jimbo la Masasi mjini, naomba kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji Masasi nitoe taarifa ya utendaji kazi na mafanikio yaliyopatikana kwa kipindi cha miaka mitano. Taarifa hii kimsingi ni taarifa ya serikali ya awamu ya sita inayosimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, tunapozungumzia halmashauri ya mji wa Masasi, maanake taarifa hii imesimamiwa na waheshimiwa madiwani wakiongozwa na Mheshimiwa mwenyekiti wetu ambaye ndio anaitoa taarifa leo. Taarifa hii imegawanyika kisekta, na kwanza tunaanza na sekta ya utumishi na utawala. Katika sekta ya utumishi na utawala kwa kipindi cha miaka mitano, ndugu wananchi, mambo mengi yamefanyika, lakini mambo hayo tunayagawanya katika maeneo mbalimbali, na eneo la kwanza ni swala la ajira, upandishaji vyeo na ubadilishaji wa miundo. Kwa kipindi hicho cha miaka mitano, jumla ya watumishi 277 wameajiriwa katika kada mbalimbali, lakini pia jumla ya watumishi 1192 wamebadilishiwa kada mbalimbali. Lakini pia kwa kipindi hicho cha miaka mitano, jumla ya watumishi 1247 wamepandishwa vyeo. Waheshimiwa wananchi, katika eneo la pili ni juu ya mapunjo ya mishahara. Serikali ya awamu ya tano, kwa kipindi cha miaka mitano serikali ya awamu ya sita, jumla ya shilingi milioni 542,189,843 zimelipwa katika maana ya malimbikizo mbalimbali. Na upande sehemu inayofuata, sehemu ya madeni, jumla ya shilingi milioni 125,370,400 zimelipwa kama madeni ya watumishi mbalimbali wa halmashauri ya mji wa Masasi. Aidha, kwa kipindi hicho cha miaka mitano, watumishi pia walioondolewa kazini, jumla ya watumishi 47 waliondolewa kazini kwa kosa la kugushi vyeti katika mifuko ya hifadhi ya jamii, ambapo hadi kufikia Januari 2024 jumla ya watumishi 45 wamelipwa stahiki zao. Sekta ya pili ni sekta ya fedha. Katika eneo hili tunaangalia kwanza mapato ya ndani. Kwa kipindi cha miaka mitano, halmashauri yako ya mji wa Masasi imeweza kupandisha bajeti ya makisio ya mapato ya ndani kutoka shilingi bilioni 2.3 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 3.3 mwaka 2024-2025. Ndugu wananchi, katika eneo pia kuna ruzuku kutoka serikali kuu. Katika eneo la ruzuku kutoka serikali kuu, halmashauri ya mji wa Masasi katika bajeti yake imeweza kuongezeka
kutoka bilioni 18 mwaka 2021 hadi kufikia bilioni 25.7 mwaka 24-25. Hiyo ni ongezeko kubwa katika maana ya kutoka serikali kuu katika maana ya mishahara pamoja na fedha za miradi mbalimbali. Sekta inayofuata ni sekta ya viwanda, biashara na uwekezaji. Ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha miaka mitano kumekuwa na mafanikio mengi katika sekta ya viwanda na biashara, na katika maeneo hayo tumegawanya katika maeneo mawili, ambapo kwanza ni biashara na masoko. Katika eneo hilo la biashara na masoko, shughuli za utoaji wa leseni zimeongezeka kutoka mwaka 20 ambapo tulikuwa na leseni 860 hadi kufikia leseni 1980 kwa mwaka 2025. Lakini upande wa uwekezaji, upande wa viwanda na uwekezaji, napo kumekuwa na mafanikio makubwa, ambapo viwanda vidogo vilikuwa kwa kipindi cha mwaka 2020 kulikuwa na viwanda 89, sasa viwanda vidogo viko 117. Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kubwa katika upande wa viwanda. Ndugu wananchi, katika eneo la uwekezaji pia kwa kipindi cha miaka mitano umefanyika uwekezaji mbalimbali, ikiwemo ujenzi wa majengo makubwa mawili ya biashara ambayo yana uwezo wa kuhudumia wafanyabiashara wasiopungua 150 yaliyopo katika kata ya Mkuti na kata ya Jida. Pia umefanyika uwekezaji wa nyumba za kisasa za kuhudumia wageni na kufanya idadi ya nyumba kutoka 64 hadi kufikia nyumba 110. Sekta ya huduma ya jamii, huduma za jamii, afya na ustawi pamoja na lishe. Katika kipindi cha miaka mitano kumekuwa na ongezeko kubwa kibajeti kutoka bilioni 3.7 kwa ajili ya kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma za afya hadi kumekuwa na ongezeko kubwa la utoaji wa huduma za afya kiasi cha kwa bajeti ya mwaka 2024-25 hadi kufikia bilioni 3.7. Hizi ni katika utoaji wa huduma mbalimbali za sekta ya afya. Lakini pia kumekuwa na ongezeko la vituo vya kutolea huduma za afya vya serikali kutoka vituo 9 mwaka 2020 hadi kufikia vituo 13 mwaka 2025, vikiwemo kituo cha afya kimoja, zahanati 3, ambapo vituo vimeongezeka kutoka kimoja hadi 2 na zahanati kutoka 7 hadi 10. Lakini kumekuwa na upatikanaji mkubwa wa dawa katika vituo vyote vya kutolea huduma za kiafya. Magari ya kubebea wagonjwa yameongezeka, ambulance, kutoka gari moja ya kubebea wagonjwa mwaka 2020 hadi kufikia magari 3 ya kubebea wagonjwa mwaka 2025. Utapiamlo mkali kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 umepungua kutoka 1.2 mwaka 2020 hadi 0.2 mwaka 2025. Kasi ya kuenea kwa ugonjwa wa malaria imepungua kutoka 9.4 mwaka 2020 hadi kufikia 2.6 mwaka 2025. Sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Katika kipindi cha miaka mitano, sekta ya kilimo na mifugo imepata mafanikio mbalimbali, ikiwemo ni idadi ya kuku waliochanjwa dhidi ya ugonjwa wa kideri imeongezeka kutoka 11,200
2,500 kwa mwaka 2020 hadi kufikia 38,500 kwa mwaka 2025. Kupungua kwa magonjwa yaenezayo kupe kutoka 32% 2021 hadi kufikia 5%. Lakini pia kuongezeka kwa huduma bora za ugani. Aidha, kuongezeka kwa wataalamu wa mifugo kutoka 6 ambao walikuwa mwaka 2021 hadi kufikia wataalamu 14 kwa mwaka 2024-2025. Kuongezeka kwa idadi ya mbwa wanaochanjwa dhidi ya ugonjwa wa kichaa imeongezeka kutoka 940 mwaka 2021 hadi kufikia 3,169. Idadi ya mifugo iliyopata chanjo dhidi ya ugonjwa imeongezeka. Kwa mfano, kuku kutoka 1,258 hadi 32,185, mbwa kutoka 1,582 hadi 4,840, na paka kutoka 219 hadi 796. Kwa upande wa elimu, tukianza na idara ya elimu ya awali na msingi, kwa kipindi cha miaka 5 kumekuwa na mabadiliko makubwa, ambapo fedha kiasi cha shilingi bilioni 1.0 zimetolewa kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia katika shule za msingi. Aliyoheshimiwa ndugu wananchi, hali inaonekana katika shule zetu kumekuwa na miundombinu bora na rafiki ya kujifunzia, lakini pia vifaa vya kujifunzia vimeongezeka katika mashule yetu, hivyo kupelekea utoaji mzuri wa kitaaluma. Upande wa idara ya elimu sekondari, pia kwa kipindi cha miaka 5 serikali ya awamu ya 6 imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 6,071,409,413 na senti 70 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu ya sekondari katika shule zetu zilizopo katika halmashauri ya mji wa Masasi. Aidha, nyumba za walimu zimeongezeka kutoka nyumba 43 hadi kufikia nyumba 46, ambapo nyumba 3 za 2 kwa 1 zimejengwa katika shule za Temeke, Masasi, Ida na Marika. Ujenzi wa shule mpya 3 za kata na ujenzi wa shule ya amali 1 unaendelea. Utekelezaji huu umefanya ongezeko la shule za sekondari kutoka 9 mwaka 2021 hadi shule 12 kwa mwaka huu. Wanafunzi walioandikishwa kidato cha 5 imeongezeka kutoka wanafunzi 275 mwaka 2021 hadi wanafunzi 730 mwaka 2025. Uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Ndugu wananchi, halmashauri ya mji wa Masasi imeweza kutoa mikopo kiasi cha shilingi bilioni 1.2 kwa jumla ya vikundi 241. Kati ya hivyo, vikundi vya wanawake ni 157, vikundi vya vijana ni 71 na vikundi vya watu wenye ulemavu 13. Aidha, jumla ya wanachama 1524 wamenufaika na mikopo ya 10%. Wanawake 1028, vijana 469 na wenye ulemavu 27. Mpango wa kunusuru kaya maskini TASAF. Ndugu wananchi, kwa kipindi cha miaka 5 halmashauri ya mji wa Masasi
imeweza kupokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.2 kwa ajili ya malipo ya walengwa wa mpango na utekelezaji wa miradi ya kutoa ajira ya muda mfupi kwa walengwa wa mpango wa PWP inayohusishwa ujenzi wa miundombinu katika vijiji mitaa 88 vilivyoko kwenye kata 14 mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Ndugu wananchi, katika kipindi cha miaka mitano, halmashauri ya mji wa Masasi inatekeleza miradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwa kupanda miti 13,000.1 ambayo ni miti ya vivuli, matunda, mbao, mikorosho. Pia kwa kushirikiana na wilaya ya Essex kutoka nchini Ujerumani, halmashauri imefanikiwa kupata mradi wa kituo cha kutoa elimu ya mazingira ikiwemo elimu ya mabadiliko ya tabia nchi na mradi wa ufungaji wa umeme wa jua. Ndugu wananchi na ndugu wajumbe wa baraza hili, naomba nihitimishe kwa kushukuru sana serikali ya awamu ya 6 chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha nyingi kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ambayo kama ambavyo imeelezwa kwenye taarifa hii katika kipindi chote cha miaka mitano, ambayo kimsingi inaleta chachu kubwa kwa wananchi. Ndugu wananchi, kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Masasi